Sasa basi tutupie macho katika mgeni wetu wa siku ambaye yupo na Lofti Matambo. Watakuwa kijadili mengi kuhusiana na kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta aliweza kujadili. Je, uhalisia wa mambo uko wapi? Lofti Matambo, zamu ni yako. Asante sana mwenzangu mtalaki kutoka kule Mombasa. Leo katika swala kuu niko na wachanganuzi wawili, niko na Samuth Liwan Lokasa. Si Lokasa ya Mbongo, Lokasa wa Pokote ama Baringo ukipenda, na vile vile niko na Ndindi Nyoro ambaye vile vile ni mchanganuzi. Lakini hawa jamaa kuna fununu kwamba wanaingia katika siasa. Tunaangazia swala hili la hali ya maisha ilivyo nchini Kenya, na vile vile hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta juzi alipohutubia umma katika kimombo tunaita State of the Nation. Karibuni sana. Asante sana. Aha. Asante sana. Tusalimiane hewani. Aha. Ah, wacha tuanze na Bwana Lokasa. Unaweza kuitaja vipi ama kuichanganua vipi hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na hali ya maisha ilivyo Kenya? Bwana Matambo, yale matamshi ama maneno rais wetu walitoa jana, mambo yote kwake yalikuwa mazuri. Lakini yalipofika mambo ya utovu wa usalama, hapo ndipo alikosea. Kwa sababu yeye ndiye mkuu amiri wa jeshi wa Kenya. Na nilishangaa sana kusikia kwamba anasema kwamba katika ile askari ambao wako pale wakiangaiza watu, anaongeza jeshi ambao wametoka pale yamina Somalia na ambao wanalinda usalama pale, anarudisha jeshi kuja katika community ndogo kama ya Pokote eti kwamba usalama upatikane. Usalama iko pale pale kama tunaweza kuengage katika leaders wakiletwa pamoja na tufuate haki. Kwa sababu ninaposema ama nena mambo haya ni kwamba rais hajaambiwa kiini kabisa ya hii maneno ni nini. Hayo maneno, Bwana Matambo, nikikueleza ya kwamba tangu karibu wiki mbili zilizopita tumekuwa na msoso kati ya Watugen, kati ya Iljamus community pamoja na hata na Turkana na hata na mara kwetu wakiwa the other side of the western. Lakini unapata kwamba serikali wameegemea pande moja tu, kupatia bunduki Watugen, kuwapatia Maragwet bunduki, hizi bunduki za siada. Ni madai hayo kwake, si ndio? Kama na manake anasema ni mkazi wa pale. Mbali na ile hotuba yake ametuleta jana ambapo rais alisema kwamba KDF wapelekwe kule. Ameipinga ile hatua. Na ndio hali ya nchi ilivyo. Bwana Lofti, kabla ya kwenda hapo kwa maneno ya usalama, ningetaka kwanza kupongeza mheshimiwa rais kwa hotuba aliyetoa, na sana sana Jubilee government ama serikali ya Jubilee kwa kazi wamefanya katika nchi yetu. Na kabla nikuje kwa usalama, kuna vitu mingi sana rais alisema, tukianza na sekta kadha wa kadha, tuanze na uchukuzi kwenda kwa afya, tukienda kwa hata usalama wenyewe aligusia usalama. Tukiangalia hizo sekta zote, serikali ya Jubilee imefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia kama ni Kenya yote, kama kwetu Kiharu kwenye na mimi natoka, na ukiangalia Kenya side zote za Kenya, kuna barabara zinajengwa kila pahali ukienda, tuko na reli tunajenga, tuko na vitu mingi sana serikali inafanya. Ukienda kwa sekta kama ya afya, unaona kama mahospitali zetu, serikali ya Jubilee imeweza kupeleka machini huko za kupima watu wetu na kusaidia kwa kutibu na kuleta afya ya Wakenya juu. Bwana Nyoro, na kabla uendelee, nafikiri umetaja kama 4-5 hivi. Vizuri. Wacha turudi sasa hapa kwa usalama. Ndafu tusonge mbele. Ni katika hiki kipindi nafikiri cha serikali ya Jubilee ndo tumeshuhudia Westgate, tumeshuhudia Garissa attack, tumeshuhudia kule Mandera katika ile Timbo. Alafu sasa hivi kuna huko Baringo ambako huyu bwana Lokasa ambaye anataka kumtoa Asman Kamama kama mbunge, anataka ubunge huyu atiati kama atatoboa. Analia sana. Kwa nini unalimbikiza sifa tu ugusii haya maeneo ambayo yanaumia? Maneno ya usalama, Bwana Lofti, mtu yeyote amekuwa katika nchi yetu tangu Jubilee government igie usukani na tangu Uhuru Kenyatta achukue State House, tumeona ya kwamba amefanya kazi kubwa sana kwa usalama. Ukiangazia kama hizo umesema, tumekuwa na attacks za terrorists sana sana Al-Shabaab. Na sasa siku hizi kama for the last 2 years hatujasikia hizo maneno tena, kwa sababu president wetu ameweka pesa mingi sana katika usalama na tunaanza kuona mazao, tunaanza kuona fruits za hiyo kazi amefanya ya security ama usalama. Unakubaliana na Bwana Nyoro?
Ndugu yangu Nyoro ndio ameweza kuangazia yale maneno ameona hapa. Bwana Nyoro, ningependa ni kutembeze ama ni kukaribishe hata na Uhuru Kenyatta mwenyewe. Ruto asikuja kwa sababu amekuja huko. Ningetaka ni mtembe, ningetaka hamtaki Ruto nyinyi kule. Ruto amewahi kutembea ndio akaanza kuongeza bunduki juu ya bunduki. Ningetaka kumtembeza rais mwenyewe aone vile watu wanavyokaa. Ukweli ni kwamba ile usalama inatokea kwa sababu serikali au wasingatii pande zote. Wanaangalia tu Pokot. Kama jambo likitokea ni Pokot. James Z walipo tu famia last week, hilo jambo ikabadilishwa wakati ambapo watu 12 walipoteza maisha yao. Ndio bwana Lofty. Naomba tunigirie tu hapo kwa sababu nasikia niko na kitu ya kusema. Ni kazi ya serikali na sana sana rais kufanya na kuweka usalama. Lakini rais pia hawezi fanya ile kazi inafaa ifanywe na jamii. Jamii kuzozana kama bwana Lofty ukiwa kwako kule nyumbani. Kusemekane kuna shida pale nyumbani. Sio kazi ya serikali kukuja kufanya hiyo kazi, kuwasikizana. Kwa hivyo kuna kazi ya serikali kufanya, kuweka usalama, kuweka mapoli, kama ni polisi. Na nataka sana sana nigusie hapo kwa polisi. Bwana Lofty, itakushagaza ya kwamba ratio ya Kenya police versus the civilians, ratio ya Kenya hata iko juu kuliko ile ya UN. UN wanarecommend ama wahua wanasema kwa polisi mmoja kukue analida watu 400. Ukiagazia ni kama huku kwetu Kenya, polisi mmoja anasimamilia watu 380. Kwa hivyo serikali imefanya kazi yake, lakini ni pia jamii kukaa kwa peace, kukaa vizuri. Serikali tena haiwezi giria kule ndani sana. Kwa hivyo pia jamii ziko na jukumu. Huoni wewe wale polisi wakilinda watu 380 pale kwenu? Yale ndugu yangu Nyoro anayeongea ni ukweli. Nilisema za zile hapa hivi. Ukiangalia upande wa Kiambu, ukiangalia Nairobi, ukiangalia wapi, hii hapo ndio security ya Kenya yote iko. Lakini ukienda pale Pokot kama vile mashinani, kama vile Nyoro amesema, jawabu ya pale ni kwamba wale wazee wahusishwe katika hiyo security. Vijana wahusishwe katika security ili tuweze kutambua na kueleza wale security kwamba huyu si mwalifu, huyu ndiye. Na unaona? Na kwa sababu ya haya mambo unakuta kwamba sasa katika ile fear, ile uoga watu wako naye. Kwa sababu unaposema kwamba jeshi waende pale, ukweli unatangaza hali ya hatari. Kwa sababu jeshi pale hawataenda pale kucheka na watu, hawatakwenda pale kuzungumza na watu, watakwenda pale na vivaru, watafamia watu wakiona tu maeneo ama manyata. Kama last week wao walifamia manyata ya watu, kuna wale security ambao walibeba mbuzi wakaweka katika lori. Kwa hivyo kabla rais ajatoa hiyo amri, ingekuwa ni vyema kwanza asingatie kwamba wazee wahusishwe katika hii. Unaunga mkono kupelekwa kwa KDF? Wacha nikwambie kitu moja bwana Lofty. Mtu akiwa amekalia kiti kama ya urais, huyo ni mtu amejua mambo mingi sana. Na hiyo jukumu amepewa ya kuwa amri jeshi mkuu ni kuzingatia ya kwamba yeye zile decisions anakuja nazo. Yeye ameambiwa na ako na watu wake wenye wako upande wa usalama, wenye wanaeleza rais kulingana na vile anafaa kufanya. Kwa hivyo mimi naona ni vyema sana kwa sababu wamekuwa wakipigana na pia kuna kato lasling venye kuko saa hizi. Kwa hivyo ni vizuri sana rais akisema anatuma wanajeshi ndio walinde usalama. Na kwanza ndugu yangu wanafaa kuwa napongeza rais kwa sababu wakitumwa huko, watu wenye wanapata benefit sana ni wakazi wa huko, ni wakazi wa huko, kwa sababu ndio watakuwa wanafurahia hiyo usalama. Kuna shida pale. Kwa hivyo unataka kuleta mabadiliko gani? Basi tukimalizia, manake unataka kumsimama unasema kamama hawezani. Kamama ametosheka. Wakati ule tulipopatia kamama tukafikiri kwamba ni mtu ataleta mabadiliko. Ndio sisemi kwamba hajalete vile, alifanya yake. Lakini ilifika mahali alilala. Na kwa sababu Jubilee anampatia mkate, anampakia blueband, anampakia siaki, yeye akasahau mali alikotoka. Hivi leo tunapoongea, nikirudia kidogo, ni kwamba security ambayo insecurity ambayo iko pale, kamama amechangia. Kamama amechangia kwa sababu yeye hana nafasi ya kwenda, yeye ni kukunywa taska yake Nairobi, yeye ni kuhanya hapa na kukaa pale, watu wanaangamia.
Namshukuru sana bwana Ndindi Nyoro, mwaniaji kiti cha Kiharu bunge na vile vile mchanganuzi masuala ya uchumi, alafu na Liwan Lokasa ambaye pia anawania kiti cha Tiati pale na vile vile pia masuala haya maendeleo anaangalia sana. Mtalaki, kufikia hapo sina la ziada katika swala kuu. Nasema asante sana kwa kunipatia hii fursa kuweza kujadili hali ya maisha ilivyo Kenya. Jina langu ni Lofty Matambo, mtazamaji, na kuregesha kwake Mtalaki kule Mombasani akueleze mengi ya Afrika yalivyo.